mambo ya desk kwa mashule ya Mbeere South imefika kwa hali hatari kwamba mashule nyingi ziko na klasi mbili tatu hazina desk. Watoto wanakalia mbao, wengine wanakalia mawe ndani ya classroom. Na kwa hivyo hii ni ya muhimu sana, ni mwanzo tu. Leo tumezindua desk 200 ambayo itaenda kwa shule 13. Na kwa phase 1 tuko na mashule 24. Kwa hivyo zingine zinakuja. Lakini hii ni tone tu la maji kwa ziwa. Ni kidogo sana. Tunahitaji serikali ingilie hii maneno iweze kutoa desk za kutosha. Tumekuwa na visa vya watoto kutumia madawa kulevya, watoto kuleta wizi kwa shule, watoto kuwa na tabia kama hizo za kuchoma mashule. Na imekuwa wengine wanasema wazazi wako watunze. Lakini nataka kutoa wito. Hii ni jukumu letu wote. Sio tu na wazazi ama walimu, ni jukumu letu kama community kuja pamoja na kuongea na watoto wetu. Administration pia inatakiwa iuzike kufanya msako eneo la mashule kuhakikisha kwamba wenye wanaleta mandawa karibu na shule wanatupiliwa mbali na watolewa miongoni mwa community. Wakati tuna furaha nyingi kwa sababu tumepata kusaidiwa na andawati, na ninaamini kuwa hiyo shule itakuwa mahali pazuri, kwani watoto wale walikuwa wanaketi kwa andawati moja wane, sasa watapungua pengine wao watatu. Ninaamini kuwa ili jambo limetendwa ili elimu iweze kuwa nzuri katika Mbeere South constituency. Wakati huu wanafunzi wengi hawana desk za kutosha, kwani mara nyingi utakuta wanasukumana na ile dawati imetengenezwa na mti haiwezi kumaliza hata mwezi mmoja. Kwa hivyo kuna repair desk ambayo inafanywa nyingi sana. Dawati zimekuwa kizungumkuti mashuleni mwetu kwa sababu mwaka huu Januari shule yote iliweza kurudi shuleni na hatukuweza ku keep the social distance ile tulikuwa tumeambiwa tuweke, kwa sababu kule ndani dawati moja linatumiwa na watoto watatu ama wanne. Kwa hivyo hasa hatujaweza ku keep the social distance, lakini inaonekana sasa there is light at the end of the tunnel, sababu tutaweza kuwa space kiasi, ingawa bado hizi hazitakuwa zimetosha. Kwa hivyo tugari tunatarajia ya kwamba mheshimiwa ataendelea na hii program ndio tuweze kupata dawati zaidi, watoto wetu waweze kukaa vizuri darasani, waweze kusoma vizuri, na ni matumaini yangu ya kwamba hata matokeo yataendelea yakiwa mazuri kwa sababu watoto watakuwa wamekaa sawa sawa nne darasani. Connect. Come on, come on, come on.